Maneno ya kujisemea unapoachwa kikatili na umpendae. Maneno ya kujisemea unapoachwa kikatili na umpendae. Msikilizaji, katika ulimwengu huu watu wengi wanaumia kiasi ambacho wanatamani hata kufa. Na mada hii imekuwa inspired na dada ambaye amesomea udaktari na ameshaanza kazi umri miaka 26. Alimpenda mwanaume sana sana, lakini huyo mwanaume akamwacha. Alimpenda sana sana, na kwa bahati mbaya kosa ni la mwanaume. Lakini kuulizwa maswali mengi, mwanamke hataki, mwanaume hataki, akaamua tu kuvunja uhusiano, apokee simu. Sawa, huyo dada akaumia sana, kaenda mpaka kwa padre. Padre kamshauri wapi ajasikia. Sasa huyu dada kama daktari anafahamu kwamba kichanganya dawa fulani na dawa fulani anakufa, hata kama akimezea hizo dawa akiwa ICU hawezi kumuokoa. Alikuwa ameshaanza kufikiria na ameshaziandaa tayari ataka anywe. Lakini alipofikiria jinsi gani wazazi wake wanampenda, akaona kwamba haipendezi kujiua. Ndio akaja kwangu na nikamsaidia, na kabla ya mada hii nimechati naye, ameniambia anaendelea vizuri sana. Hii ni kesi imekuja jana. Kwa hiyo ikanipa mada, na najua nimemwambia kwamba ataisikiliza hii mada, ina mambo mengine ya ziada zaidi yale ambayo nilimwambia alipokuja usini kwangu. Napenda niseme hivi, kama vile usivyoweza kuzuia mvua isinyeshe, huwezi kuzuia mtu kukuacha. Huwezi kuzuia mtu mwingine asikuache. Ni kweli umempenda sana, umejitahidi sana kumuonyesha mapenzi yako yote, lakini ndio hivyo tena, ametumia uhuru wake wa kuchagua kakuacha. Na kama kakuacha, ufanyeje? Kama nilivyotangulia kusema, mvua huwezi kuizuia kuendelea kunyesha, lakini unaweza ukazuia isikunyeshe. Sawa? Unachukua mwamvuli wako, unautanua vizuri. Sawa? Unaona? Unachukua mwamvuli wako, unatanua vizuri, uko kwenye mwamvuli, sawa? Sasa mwamvuli una nyaya nyaya ambazo zinashikilia mwamvuli, sawa? Unaziona hizi nyaya? Sawa, hizi nyaya, sawa? Hizi nyaya ambazo zinashikilia mwamvuli, bila shaka unaziona msikilizaji, sawa? Haya yote manyaya nyaya yanashikilia mwamvuli, sawa? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ili mvua hii ya maumivu isiendelee kukunyeshea katika moyo wako ukatamani kufa, unajiona kama vile umetupwa kwenye shimo kubwa sana na hujui jinsi ya kutoka, inauma sana, ni wajibu wako fahamu kwamba unahitaji mwamvuli wa kuzuia yale mawazo yanayoleta maumivu yasiendelee kuumiza, kama vile usivyoweza kuzuia mvua isinyeshe. La kwanza, tambua kwamba sawa, sawa, utakapofikia hatua ya kuona kwamba hustahili kudharauliwa, hustahili kuachwa, lakini huyu mtu kwa sababu zake yeye mwenyewe ameamua kukuacha, sawa, naomba tu ukubali kwamba ametumia uhuru wake wa kuchagua, kama wewe unavyotumia uhuru wako wa kuchagua. Sio unamkubali kila mtu ovyo, sawa? Ana sababu zake, japokuwa hajakupa sababu zake zote, anaweza kuwa sababu mbili au tatu, whatever it is, cha msingi ambacho nitakushika ni kwamba umeachwa. Na kama umeachwa, haya ndio mambo ya kushikilia kama mwamvuli unavyoshikilia mvua inapocheka, ile inaponyesha. Sawa? Mvua inaponyesha. Kwa hiyo maneno ya kujisemea ndio mada. Sawa? La kwanza, najua kwamba mimi nimekamilika. Sijali ananiona vipi au kama ananiona na kasoro au vipi. Sawa? Najiona nimekamilika. Kama yeye anaona kasoro, hayo ni ya kwake, hayanihusu mimi. Lakini mimi najiona nimekamilika, na najiona kweli nilimpenda kweli kwa moyo wangu wote. Najiona kweli nimempenda. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ninachokiona ni kwamba huyu mtu ana sababu zake na mimi sitaki kumuingilia. Hayo ni maisha yake. Mtu mmoja akasemaje? Remind yourself, it's okay not to be perfect. Asema jikumbushe wewe mwenyewe. Wewe tambua sio mkamilifu. Hata kama kuna makosa, kuna makosoro unayo, hakuna mwanadamu mkamilifu. Kwa hiyo lazima ujikumbushe kwamba yes, inawezekana kuna makosa ameona, japokuwa siyajui, lakini ngoja niache tu aende. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mwamvuli. Ni waya wa kwanza kwenye huo mwamvuli unaozuia mvua isinyeshe. Ya pili, haya ni maisha. Na kila mtu anaishi kama anavyojua au kupenda. Siwezi kumlazimisha mtu aishi kama ninavyopenda mimi. Sawa? Huwezi kumlazimisha aishi kama anavyotaka wewe.
aendelee kukupenda kama una. Eh, amefanya maamuzi. Haya ni maisha. Kila mtu ana maisha yake. Ameamua hivyo. Mwache aende. Mwache baby. Mwache na jua ina uma. Na jua ina uma. Na jua ina uma. Tatu. Namshukuru Mungu. Japo ninaumia niko hai. Haleluya. Namshukuru Mungu. Japo ninaumia niko hai. Sina kilema, sijavunjika mguu kama yule alivunjika na boda boda. Sijafanya hivi. Najifunza kitu hapa. Ha, katika haya maumivu ninayoyapata na mambo ambayo nimekutana nayo katika uhusiano uliovunjika. Najifunza kitu hapa. Sio bure. Sio bure kabisa. Kuna kitu najifunza. Asa kuangalia vizuri utakiona. Asa kuangalia vizuri utakiona. Angalia. Inakufundisha usije kuchagua mtu mwingine ambaye atakuumiza miaka 10 ndani ya ndoa. No, ndani ya miaka 10 ndani ya ndoa anaweza kukuumiza. Kwa hiyo sema hapa kuna kitu hapa niko shule. Kuja nisubiri nifaulu. Nisubiri mtihani mkubwa niweze kupata cheti changu. Niko shule. Yanivumilie kula ugali na maharage. Nne. Ni kweli nahitaji penzi. Lakini sasa hivi nahitaji kupanua penzi langu. Dunia hii haina mwanaume mmoja, haina mwanamke mmoja, sio huyu aliyeniacha. Kuna watu bilioni saba duniani. Sawa, no, basi nipanue penzi langu, nianze kuwapenda ndugu zangu, niwe nawapigia simu mara kwa mara, niwajulie hali marafiki zangu, niwasaidie hata maskini. Sawa? Sawa? Sawa. Mtu mmoja akasemaje? A broken heart is an open heart. Hallelujah. Akasema a broken heart is an open heart. Akasema moyo uliovunjwa na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine ni kwamba uko wazi. Hallelujah. Sawa. Moyo uliovunjwa ni kwamba uko wazi. Ulikuwa umejifunga, umemfungia huyu mtu ndani. Ukikuwa umemfungia huyu mtu ndani, unampenda. Anakupenda lakini ameamua kukuacha. Lakini sana open heart, anza kuwapenda watu wengine. Onyesha mapenzi kwa watu wengine. Onyesha kujali, kuthamini watu wengine. Onyesha mapenzi kwa watu wengine bila kudai na wenyewe wakupende. Unapomsaidia maskini, yeye hana cha kukulipa. Wapende watu wengine ambao hawana uwezo wa kukulipa. Sawa, usione viwete vilema, unaomba barabani, usione kama takataka. Panua penzi lako. Haleluya. Panua penzi lako. Mungu akasema kwamba anayepanda atavuna. Kwa hiyo ukipanda mapenzi kwa watu ambao hawatakulipa kimapenzi, utakuja kuvuna mapenzi huko mbele. Utaona yule mwingine ni mshenzi kweli, pumbavu yule aliyeniacha. Na mwenye atakuona wivu, anakufuatilia Instagram, anakufuatilia Facebook. Ah, ameolewa wanaishi maisha kwa dada mmoja aliyeniacha. Kwa kupe story na mzuri kweli. Ndona kichanga aliniacha. Niliumia, nilimpenda kweli. Akaenda kwa mchaga mwenzi. Nikaoa binti mwingine. Haleluya. Nampenda, namplusha Instagram, Facebook, mbe anafuatilia. Sikujua kama anafuatilia. Sasa siku moja yuko na huye mume wake anayemtesa. Kakonda. Kuliko njiti ya kibiliti. Kakonda. Alikuwa amenenepa. Na manywele alikuwa anayaachia hivi. Baya mtamu kimuona. Alikuwa mtamu. Kweli ukimuona tu unaona utamu. Haleluya. Akaniacha. Hata siku moja ikatuma message kutoka kwenye namba yake. Namba yake ilikuwa sijaifuta. Ikatuma message. Sasa kwa sababu ilikuwa Jumapili simu yangu ya ofisi huwa sishiki. Sasa Jumatatu naingia ofisini ndo naiona ile message. Nikaijibu. Sasa yule dada akaona kama vile nimejibu ujumbe. Kini yeye alikuwa hajatuma. Kumbe ni mume wake ametuma. Ndio nikamwambia umetuma message jana. Akasema nifuadie, nikamfuadia. Akasema basi ni mume wangu amenitumia. Yeye alianza hivi. Akasema Nelson, mbona unanitesa sana? Sawa, nyinyi mnaishi kwa raha na mkeo na waona. Mimi naishi kwa raha. Sasa inakuwaje umenituma umenifanya hivi? Nikamwambia umenitumia message jana. Akasema sijatuma. Akamwambia ana mnifuadie, nikamfuadia. Nikamfuadia akasema ah basi ni mume wangu. Samahani. Ana amekonda. Juzi nikakutana naye kwenye daladala, amekonda na tia huruma. Nikamwambia uiti ujambo. Anaangalia chini akaingia daladala, ni daladala akajificha. Anyway, hiyo ndio hali halisi. Mapenzi yanaumiza sana. Kukombe atakuja atajuta huko mbele. Usiogope. Sasa hivi ndio kweli inauma. Sikatai usiendelee kuumia. Umia lakini ni shule. Tambua hiyo ni shule, sawa? Haleluya. Ningia kwenye tapoint ya 5 katika mwamvuli wetu, sawa? Inaumiza sana, jiambie wewe mwenyewe.
Inaumiza sana ila nitapona, sitakufa. Haleluya. Inaumiza sana ila nitapona, sitakufa. Haleluya. Mama, kanulisa. Mama, inaumiza. Inaumiza baby. Inaumiza. Nipe moyo, sawa? Inaumiza lakini utapona, utakufa. Nadhimiria sasa, iambie mwenyewe nadhimiria kuishi kwa raha. Sawa? Na hii nadhimiria kuishi kwa raha bila kumtegemea mtu mwingine anaongezea raha. Haleluya. Sema nataka niyapende maisha yangu, nataka nijipende mwenyewe, nipende mwenyewe. Sawa? Hiyo ni pointi ya 5, pointi ya 6. Sawa? Pointi ya 6 sema hivi, ni wakati sasa nijifunze kufurahia upweke wangu. Yes, niko single. Sawa? Single and happy. Sawa? Hallelujah, single and happy. Nataka niwe single lakini mwenye raha. Hallelujah. Nataka niwe single. Kwa hiyo ukiinclude na ile point unazungumza, asaidia watu ambao hawatakulipa, hawatakurudishia wema. Saidia watu. Yesu akasema hivi, mkimpenda wanao, mkimpenda wanaowapenda, hamna tofauti na malaya wanaogawana kondom. So, kwa hiyo jambo pansa, anasema ifurahia usingo wako, upweke wako, furahia. Sawa? Nitapiga vita sauti ambayo kanyakili yangu inanikumbusha juu ya huyu mtu. Nitapiga vita. Kwenye Biblia, kwenye Wakorintho, sijui ngapi, sema nachukua mateka, I take captive every thought. Sema nachukua mateka mawazo yote, nafanya ni mateka, ni atawale mimi, ni adhibiti. Kwa hiyo nasema, kwa hiyo I want to be a happy single person. Hiyo itakusaidia sana. Namba 7, kuendelea kumchungulia huyu mtu FB au Instagram, napoteza muda wangu. Sawa? Kuendelea kumwangalia anaendeleaje, napoteza muda wangu. Na haniongezei kitu ila naniongezea maumivu. Sawa? Inanipasa nijizuie kwa kila hali. Sawa? Kutamani kumbembeleza nirudie. Nataka mtu anayenihitaji kwa kuwa ananipenda, anaona umuhimu wangu, sio mtu ambaye anaona machozi yangu. Eti mtu akuonea huruma mrudiane kwa sababu unalia sana. Ah, tafuta mtu ambaye anakupenda, anakuthamini, anaiona thamani yako, anakuhitaji wewe kwa sababu una thamani, sio kwa sababu unalia sana ili mrudiane. Unatumia sijui mashemeji, sijui marafiki, sijui baba yake, unataka hata kumfufua babu yake aje akuombee msamaha, mrudiane. Haipendezi. Unaendelea kujiumiza, unapoteza wakati. Na unashindwa kujifunza somo la muhimu kwamba una thamani bila kumwangalia mtu mwingine anasema nini au anafanya nini. 8. Namsamehe kwa kuniumiza. Namsamehe. Namsamehe kabisa kwa jina la Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Sawa? Alisema kwamba Bwana Yesu akasema kwamba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyotimizwa mbinguni, utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Ni kweli amekukosea. Sawa? Ni kweli hajakutendea haki, lakini msamehe na Mungu atakusamehe kwako. Si unajamba? Mara nyingi watu wanasikia harufu mbaya umewaumiza, lakini wewe hujai kujamba. Si unajamba? Wewe ni mwanadamu, unajamba. Kwa hiyo sikusumbue sana baby. Baby, sikusumbue sana sawa. Kwa hiyo msamehe na muombe. Sawa? Na achana na mawazo yanayoniletea maumivu ndani ya moyo wangu. Sawa? Namba 9, naheshimu uhuru wake wa kuchagua na sitamchukia kwa kuniumiza. Sitamchukia, sitamsema vibaya, sitamchukia. Sawa? Naheshimu uhuru wake wa kuchagua na sitamchukia wala kumsema vibaya. Haisaidii. Haisaidii kitu. Nikimsema vibaya sio ndio kwamba atanirudia. Kwa nini ujichafue? Unajitia najisi wewe mwenyewe kwa kusema vibaya. Yesu akasema kwamba yanayomtoka mtu mdomoni mwake ndio yanayomtia unajisi. Sio mavi yake anayokunya yanayomtia unajisi, yanayotoka mdomoni. Sawa? Yesu akasema hivyo. Kwa hiyo fuata uongozi wa Yesu. Yesu anaitwa mfalme wa amani, Prince of Peace. Atakusaidia. Atakusaidia kufuata kanuni zake. Nikimkumbuka au nikikumbushwa nikaumia, nitatumia dakika moja kumuombea mema. Sawa? Nikikumbuka au nikikumbushwa, mnaendeleaje na Emma? Mnaendeleaje Aisha? Aje na Jenifa? Wala kukumbusha wakati nyinyi mmeshaachana, wala kwa hawajui kwamba mmeachana. Watakumbusha watu. Watakuuliza ndugu zako, vipi? Shemeji anaendeleaje? Unaweza kulia. Haipendezi. Sasa ukimkumbuka, tumia dakika moja. Mungu Baba, Mungu wa mbingu na nchi, uliumba watu wote kwa mfano wako,
uliowapa watu haki ya kuchagua, uhuru wa kuchagua kama Adam na Hawa, ukawaambia bwana msile mti huu, lakini wakala, wakatumia akili zao wakala, wakapata matatizo. Mungu mbariki Jofre aliyeniacha, mtendee mema, mbariki muongoze katika mema yote. Yesu mfalme wa amani, nipe amani. Sawa. Yesu mfalme wa amani, nipe amani yako. Amani inopita ufahamu wote, iliyoandikwa kwenye Biblia. Sawa. Nipe amani yako Yesu, itakusaidia sana. Na Mungu akubariki. Tumia mwamvuli huo uweze kuishi kwa amani katika maisha yako. Na mshukuru Mungu amekuweka haya hadi leo na kuiona video hii. Sawa. Kama hujajisajili, kuna kibox cha kundo pale kimeandikwa subscribe. Bofia kwa maandishi kwa bofia kitufe kile rangi nyekundu kimeandikwa subscribe kwa maandishi meupe, bofia ili nitakapoweka video nyingine uweze kupata taarifa. Sawa. Na kama unataka ushauri kwa njia ya simu, kuna gharama yake shilingi 5000. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Usinyonge, nipigie simu, gharama ni shilingi 5000 tu. 0754 039994. Narudia 0754 039994. Na kuandikia hapo chini. Na Mungu akubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.